Umeona chanzo cha dhambi zako ni wewe kutokuamini na kutokuamini, maana kila mwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu yuko. Na kama Mungu yuko kwa maisha yangu, siwezi fanya vitu mbaya. Si ndio? Na kama Mungu hayuko, nitafanya vitu mbaya kwa Mungu, lakini kwa sababu mimi siamini yuko, naishi maisha yangu. Ndio naona leo hii kuna watu wanaenda makanisani wanajiita wa Kristo, lakini hawaamini kama Yesu yuko. Wako makanisani na sadaka wanatoa na vitu zote za Mungu zinazotakana kanisani wanafanya. Jiulize, je, mimi ninamwamini Yesu? Na kama ninamwamini, matendo yangu yanakaaje? Mbona ninaiba? Mbona ninazini? Mbona ninadanganya? Maana wakati umefanya hizo vitu, we unaonyesha kwamba hakuna nani? Mungu. Upata mtu akwambia, mimi najua Mungu yuko. Na kama unajua Mungu yuko, naamini yuko, mbona unafanya vitu mbaya? Mbona unaua? Mbona unaiba? Mbona unazini? Mbona unadanganya? Na huko naamini? Yes. Kwa hivyo Mungu alimtuma mwanawe ulimwenguni, sio kuokoa watu, ni watu wa mwami ndio wapate kuokolewa. Tunapatana hivyo tu. Alafu imani si kitu tapewa na mtu, muelewe hivyo. Kama uamini, hauamini, imani haupewi. Na imani ya mtu ndiye inafanya mtu anabadilika kulingana na kiwango cha imani yake. Kama una imani, huwezi badilika. Vitu za Mungu utaona ni kama hadithi.